Na baa 19 katika kaunti ya Elgeyo Marakwet zimefungwa na watu 32 kutiwa mbaroni kufuatia agizo kutoka kwa waziri wa usalama wa ndani Kindiki Kithure kwa maafisa wa polisi kufanya operesheni ya kupiga vita pombe haramu. Kulingana na kamanda wa polisi katika kaunti hiyo Peter Mulinge, tayari baa ambazo ziko karibu na shule na zile hazifiki kiwango kinachohitajika zimefungwa. Mlinge aidha amedokeza kuwa hatua hiyo itaenda kuwasaidia wakazi hasa vijana ambao wamekuwa mstari wa mbele kwa unywaji wa pombe haramu na kusababisha madhara katika jamii. Hata hivyo kamanda huyo amewataka wakazi kushirikiana kama njia moja ya kupiga vita utengenezaji na unywaji wa pombe haramu. In the entire county, for example, in Keio North, we are able to close 3 bars. In Keio South, we are able to close 3. In Kapsowar, almost all bars, we have made the closures because they lie within the learning institution, 300 meters within the learning institutions. So we have been working within the rule.